Yago has called on Kenyans to help in donating foodstuffs to people who are currently facing drought and hunger. Yago spoke while leading food distribution efforts in Turkana County. Kwa wale watu ile ilikuwa anakuja kusaidia sisi. Sisi wengine imekufa kupa hapa kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo Mungu bila ilisahau sisi, Mungu atasaidia nyinyi. Wale watu ilikuwa analetea sisi chakula. Nyinyi mmesaidia watu wengi, watoto pamoja na wamama. Sasa tusome tunafurahi sana. Tunafurahi. Mali hii chakula ilikuwa natoka, Mungu atasaidia mpaka ijaze, atasaidia sisi. Sisi tunafurahi sana. Hapa kuna njaa. Watasamaji, kuna njaa sehemu hii ambaye labda wale wengine ambaye tunakaa katika nchi kama Trans Nzoia na sehemu zingine hatuwezi kuelewa. Njaa kweli. Unaona umati ya watu. Hapa wamekuja watu zaidi ya 500. Na kila mtu anakuja na mfuko anataka chakula. Tumejaribu tuhesabio kupatia kila mtu chakula kidogo kidogo, marakwe pamoja na shifted maize. Kwa hivyo wa Kenya, mimi najua wa Kenya ni watu wazuri. Tafadhali ni sana. Kila mtu kwa sehemu yako ndogo. Turkana ni sehemu kubwa sana. Hakuna county nyingine kubwa sana kwa upana kama Turkana. Watu wameishi sehemu mbalimbali. Na wote wameathiriwa na hii baa la njaa. Sisi sote wale mumebarikiwa, usikule peke yako. Sama watu nyuma yangu na huko mbele yangu wamekaa hapa tangu asubuhi, saa hii ni saa 7 na hawajatoka. Kwa hivyo naomba msaada kwa watu wa Kenya, si kwangu. Mukipeleka kwa serikali ni sawa, mukipeleka kwa Red Cross ni sawa, bora chakula hii. Now, registration of community land has emerged.